bosi mzazi. Bonge la pete. Pete kama yote. Asante. Uona rap na ima? Mimi nafanya vyote na rap na naimba. Hii ngoma ambayo umeleta leo unafanya? Una rap na kuimba kwenye hiyo ngoma moja. Yeah. Producer nani? Producer leo sika kutengeneza hiyo kazi anaitwa H-Pro. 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 Data News. Yeah. Aha. Tukisema tukupe nafasi sasa wewe unaitwa nani vile? Osi mzazi. Yeah. Osi wewe unaimba muziki wa aina gani? Kuna zouk, kuna R&B, kuna hip hop. Unafanya aina gani muziki? Yaani sema kwanza nafanya muziki wa Bongo Flava. Ila Bongo Flava ndio imecombine muziki yote hata hip hop, R&B, mpaka nao wanaoimba ambao sisi kwamba tunajiona wanatengwa kuonekana kwamba ni Bongo Flava, lakini wote wasanii wa Tanzania muziki unaofanyika hapa hivi na maana kuna potential na kitu kimoja ambao ndio ladha ya Bongo Flava. Ladha ya Bongo Flava. Ladha ya Bongo Flava. Aina noma. Wewe ni mzaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa wa Geita. Kandazio tukua najua kuongelea. Zura sasa. Uwe kuongelea mwe zile. Niko vizuri. Kutime poko so fly na machizi kukinjoi. Habari geto mindo dandi kumchiti haijawani. Atichizika liyo kikizaka na mkana siki kile mziki za. Atima best enjoy chapa. Mtoto umejipanga. Anaitwa Osi mzazi. Rap. Hivi mambo ya mzazi. Suto ya mdogo wangu mambo mzazi. Au mimi ndo nimepanika. Mzazi nimepewa. Ah, wewe ni mzazi kabisa. Nimepewa baada ya kuonekana kwa uwezo wangu wa vitu ambavyo ninavyofanya. Ah. Ni jina ambalo nitunukiwa tu. Ndio kama wewe hivi unaambia. Kwa mambo unayofanya. Ah, kweli wewe mzazi. Mzazi ndio kama ipite. Ah, bora wewe tarehe Osi mzazi. Ah, okay. Bora big shout sana kwa Almasi jamaa. Anakupambania sana na kama utoboi kabisa la analaana jamaa kikulani kabisa lakini sema jamaa vizuri umeona sawa sawa ni pale nimefanya kazi na watu nifunze kupitia watu sio kila anakuja hapa tena katoboa hapana yani tunatafuta kitu kizuri na lazima kipatikane mimi naamini kama umefika hapo unaweza kufanya vizuri zaidi si ndio poa ndio subscribe na like na comment na vile vile naomba walipesti nyimbo katika vituo vyote vya television na radio mapikazi nishana sehemu zote. Lakini pia wanicheki kwenye akaunti yangu ya Insta Osi mzazi _. Yeah. Sawa. Dada Bongo Flava na Kennedy the Remix. Kwao tumemaliza. So tunaelekea zetu Jangwani Sea Breeze. Yeah. Osi mzazi anaenda kukiwasha kule. Breeze. Yes. Rap. Gita kita bantu. Katimi toko so fly na machizi tukinjoy. Yes. Habari ghetto mindo dadi kumchiti haijawahi. Ah, ati mchizi karaoke kitaa kamanzi kana feel kiki le mziki star. Ah, ati mapenzi to enjoy chapa kuza hizi chana wale tu papa. Yeah. Kita bantu hapa hivi Osi mzazi nikoa kwenye Bongo Flava na Kennedy the Remix pamoja na Kaira safari hapa Jangwani hivi nenda ukisanua kule bwana usipime tuna bam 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 boom as you see niko na kijana wangu mpya yeah anakuja naye soon yeah utaona mzigo wake hewani iko hivyo ngoja wa bless kidogo alafu sisi tuende zetu Jangwani Sea Breeze etutashi na busara yake ndiyo tabia wala sikurara
moyo ni kaniingia. Najiuliza wagani kipenda wanaachwa kwa nini. Yes, Apple Flavor, stay tuned. We're back.